Nimesema kila siku pesa inaenda ikipungua baba Derek. Ilikuwa 1000, sasa imekuwa 700. Tutaendelea hivyo kweli? Nimsi nilikwambia. Uliniambia nini? Jioni. Hakuna jioni. Kuna niko na form. Hizo form zako umekuwa nazo kutoka tujuane na wewe. Na hizo form hakuna kitu productive product inaleta kwa hii nyumba. Kesho itakuwa. Nimesema gasi imeisha. Sasa tutakula na nini? Nitapika na mikono yangu. Ama mtoto atalala njaa. Lakini siongeze ile hakuna pesa yako. Ati pesa yangu? Kwani kuna pesa yangu? Pesa yangu ni yangu. Nilikwambia mimi nilisomeshwa na wazazi wangu, nijikae vizuri mimi mwenyewe. Si nikuje nikule ama ni mimi nimekuoa. Ni wewe umenioa, si mimi nimekuoa. So ni pesa yako ni yetu. Na pesa yangu ni yangu mwenyewe. Najaribu. Sasa nitakulishia mtoto kweli na nikulipe msichana wa kazi? Gas by jioni nitasoma. Si jioni. Kwa hivyo hatuta mtoto hata kunywa uji saa 4 sasa sababu umeenda kazi. Na marafiki zako huko nje nasikia wewe ndio unawabaia pombe vizuri, wewe ndio unajua bei zote na club zote za hii. Mtaa yote. Hapana. Marafiki zako ukipiga simu unasikianga tu niokolee, unawaokolea. Sisi huku tukufe njaa. Hapana. Mimi siwezi fanya hivyo. Lakini nakwambia mambo ya gas na nini tutasort. Na hiyo 700 itanunua nini? Okay, hiyo 700 itanunua nini? Shikilia leo tu. Nishikilie nini? Ongeza hiyo. Wewe hii maisha vile iko hakuna kushikilia. Ongeza hiyo yako. Sina pesa. Nimesema baba Derek sina pesa. Na tusisumbuane by the way. Ama umechoka na hii marriage? Mimi by the way nasikia nimechoka. Kwa nini sasa? Mimi nimechoka. Huyu mtoto hata siseme hivyo. Mtoto hajafikisha mwaka moja na tunasumbuana unashindwa kutulisha. Sasa hii mkate hata maziwa itatoka wapi? Na kitu kama hiyo. Ngoja naenda kutafuta. Hakuna kutafuta, nimesema by the time unafika kwa hiyo gari uko umetuma pesa. Otherwise jioni ukikuja hapa kutawaka moto. Sasa kusikia baba Derek, hebu nitondokee wewe. Huyu babako by the way anatutesa, tutakufa njaa huko. Wewe Mary, hebu leta diaper ya mtoto hapo. Ba, sijali. Huyu babako ataona moto. By the way, nimechoka. Nimechoka. Mzee hawezi weka mtu vizuri. Wanawake wale wengine mpaka wanaendesha magari. Eh? Yeye kazi tu ni kutembea huku niwe natembea na boda. By the way, pole. Baby shark. Nyanya tutu. Nyanya ndio mama aende job, si ndio? Ingia. Sasa mrembo, umenipotelea sana. Niko mimi. Ehe. Najua wewe upatikanangi siku hizi. Nikuwa busy aki, mimi sina ubaya. Motherhood, acha nikwambie si mchezo. Uko aje? Niko fit. Uko poa? Say hi baby. Derek. Hi auntie. Hi baby. Umegrow? Amegrow sana. Tunafanana aki ni Mungu. Hadi nimeboa na baba Derek huko huko. Ati baba Derek. Nimepatana naye. Baba Derek umepatana wapi? Ako na mawazo na muuliza ni nini ananiambia sina shida. Yaani ameenda akionyesha shida zake na huko kwa barabara. Kwa stress up. Kumbe ni ukweli. Mimi amekuja hapa ati ameniachia 700 asubuhi ndio anatoka. 700. 700 nitanunua nini shwali? Na ukachukua. Ziko hapo hata sijachukua mimi. Ziko hapo tu. Ni kuambie nikiachiwa 700 achukue. Aende na ngo aende na. Imagine ametuacha hadi gas. Gas yenyewe ameacha imeisha. Na nini? Anasema tupepete jiko. Can you imagine? Mimi siwezi. Mimi hii mkono yangu iguze jiko, ninuke mafuta. Tupepeta leo. Unapepesa hadi siwezi kubali. Imagine alipigwa na best yake juzi ati nataka 10,000 akatuma. Na huku shida za huku hajamaliza. Anapata za kutumia mabest. Pole. Hadi mtoto anakasirika je hiyo maneno. Acha mimi haki, mimi nimechoka. Huu mtoto wa kwanza na shida zinawaka moto huko. Sasa wewe hata wewe kwa nini huku umpea time before mpate mtoto? Time gani? Huyo mtu ako na pesa. Ako na pesa ni kukataa na kataa. Na nitamfinya, nitamfinya hadi umeanza kubeat my friends. Okay. Mimi sitakubali kukubali. Mimi I can't, siwezi kubali. Usikubali. Shika mtoto nikuletee chai. Now, what has become of me? Yaani ati lazima niteseke simply because of kuoa. Kani mama yako anatakaga aje? Eh? Mam, anatakaga aje? Amekuwa maisha mazuri. Nataki. Mimi naachiagwa nini? Pole.
Minaachiago nini toto? Mia. Nikiachiwa 200. Hiyo wiki mzima siachiwi tena. Hey, kama nigiolewa mpuma kama hii. Sigiai pata stress. Hata kidogo. Hata kidogo. Yani najitolea hivi yote. Nachukua mtu atiakue bibi yangu. Tusaidiane. Lakini anakuja kuwa kisirani. Mtu anaongea 1,000 words in a minute. Huyu mwanaume afaa nimtafute. Atanikuwa mpango wa kando. Msichana ni kisirani sana. Toto. Mama yako anataka gaji. 700 si kitu kwake. Mwanangu siku yenye ataniachia 700. Hei wiki mzima na mtreat kama king. Haki. Yani mama yako anaweza toa mtu roho. Aikanyange, ikanyange, aichafue. Bado anamuuliza, baby, unapumua? Nimekuja na kachai. Hey, pole, nimesikia unayapitia. We, mimi shida zenye napitia huku. Zinaimba nyimbo huku. Mimi, aki. Mimi, sasa nimekonda. Mimi nigekuwa nishajitoa. Mimi sitaki hiyo stress by the way. Siwezi kwa hizo stress zote. Ah, nimechoka kabisa. Acha mtoto nikushikie ukunywe chai. Come with the boy. Good boy. Umefanya hadi niogope. Mimi sasa mtoto. Sasa marriage zote ziko hivi. Mimi nashangaa. Wanaume hawatai kutoa pesa. Mtu anakuweka kama ni uko jela. Ikifika sasa ni mtoto. Aina gani? Unaona tunaishi aje? Ama amepata boma nyingine na huko. Hata apate. Mimi bora, mimi ndiye wake hapa. Unajua unafaa cheze kama wewe. Sitaki kujua, lazima atulishe, lazima atoe. Cheza kama wewe. Pole baba. Sasa sasa unafaa ukue DCI. Simu yake simu yake najua patani zote. Najua password zote. Mimi hawezi nicheza. Hawezi nicheza, siwezi kubali. Mimi si wale watu wa kuchezwa. Nasemaga mwenye napata mtoto. Saizi si ananiachiaga 1,000. Hizo zinakuwa 2,000. Mimi sitakonda. Na ukipata watatu akubebe na mgongo. Eh. Na kila mtoto anaajiriwa nani wake. Mimi stress taki. Mimi nimemwambia asiponunua washing machine mimi siwezi kuwa naosha hata. Maidia huo unafua. Si msichana yako, siwezi mimi osha manguo. Ni gestuka sana. Na siwezi. So nimemwambia by end man anunue washing machine. Na venye uko kama mtoto kwa pole kama wewe. Nashukuru. La, but mimi kama ningejua tunapata na huyu jamaa, singepata. Kagefanana babake kusha wewe. Singepata mtoto by the way. Mimi siwezi pata mtoto mwingine. Ah. Tano tena ama 7. Ah, wachana hata hiyo 5, hata 2. Nimelemewa mimi. Sasa hii ndio nilikuwa nakwambia. Unaona hii? Hii ukileta mtu wa so mzuri, atakutolea za 3x4 na 4x4 na 3x3 na bado kuni. Hii kuni ni yangu si yani kwa ni mnapikanga na kuni town. Sikiza. Okay. Unaona pia hii nyingine? Ile utanunua nini? Ile kubwa. Ile utapatia utatengeneza nini beds. Yeah, ile inaweza toka vitanda hata zaidi ya 3 hata ile ya katoto. Kwanza huyo mtoto. Mimi. Kwanza mimi nikikumbuka nani amekuzalia mtoto na chindwa ni nini bana wewe? Hiyo bibi yangu. Yaani ulitoa kanyangalika haka ulitoa wapi? Nikoru nikabaya nikabaya. Hata macho yako unaona ndio hakuna. Hako. Najua nilisema hatu tulitoana tu hivi lakini tukabidi tumeoana especially wakati tulipata mtoto. Si unaweza kafukuza utafuta mwingine. Nikafukuza. Lakini inaonanga kana nikalianga lakini na unakaeta ko. Wewe ni wewe kenyewe. Huyo ni mtu mzima anakalia mtu mzima kama wewe. Imagine mimi kwanza issue niko nayo acha kuna kitu sijai kuambia. Issue kwanza ya pesa. Huyo bibi yangu venye anatumia pesa. Imagine hata akinunua kakitu kadogo aje kwa nyumba. Kama ni unga. Maybe si kuwa huko kama nimesema pesa natuma baadaye. Anaenda ananunua. Hiyo lazima nirudishe. Na naona kama huwa ana hata exaggerate hiyo price. Nikwambie. Wanawake kama hao ni wabaya sana. Unajua ni nini wanafanya? Hizo pesa zote wanaweka kwa account. Wakati huyo mtu atatoroka hivi au utawahi muona. Huku sikia ile kesi ya mwanamume ilikuwa kwa redio.
ati alikasirika sana kusikia ya kuwa nyumba ile walikuwa nakaa ilikuwa ya bibi yake, alikuwa analipa bibi yake rent. Kwa hivyo huyu hata yeye ni mpango wako nayo. Sasa nafaa kufanya nini? Sasa nafaa kufanya nini? Unajua wakati mwingine unaniongelesanga na sindo kaenda si ajije kimwadhani. Yaani ni mimi nitakuja nikupiganie. Kama yaani ni mimi nitakuwa nimwambie kaa hivi kaa hivi. Sini wewe unakondoa macho. Nimejaribu na kinyata. Kimwadhani sasa unasalenda. Tunakosana, tunakosana. Unasalenda. Kwani huyo tu ndio msichana mwenye nao kwa huko? Uliangalia sura tu. Ukaona msichana atene mweru ni mweni mwega ni mwega ni mwega. Nashukuru amenizalia katoto kazuri, lakini sasa kwanza nyamaza hapa. Hako unafanya ufanye DNA. Kwa sababu DNA. Ndio inaitwa hiyo. Nakwambia hiyo pua I'm not sure ni yako. Ai. Hiyo pua si yangu. Kaimwadhani. Mimi hapa. Hapana. Hapa kimwadhani. Papako ni namba papako si amechanuka ni nini shida yako? Unajua mimi naona. Umetukia nani? Ni mimi naonanga hata kama ni keupe kama Nikerelia. Mhm. Hako kasichana wakati nitakashika hivi. Ni mimi nitakupigia kenyewe. Kwa sababu wewe hakuna kitu unaweza fanya. Sasa nakwambia so utafanya hivi. Hii ndio utakata. Na ile. Unaona? Hii miti yote ni nyinyi nilipandia. Okay. Na wewe sasa utakuwa unapanda miti ya watoto wanaokotwa hii watoto wameokotwa ndio utanini? Hapana. Hiyo ay, sasa unataka umenichanua. Sasa fanya hivi. Umenichanua. Nataka unitumie 2000. Unaenda? Nataka hata najua amenigoja huko juu, twende. Enda. Nitumie 2000. Sawa. Ninunue kitu nataka. Na wewe ufanye hivi. Umenichanua, leo umenichanua. Mwanamume anakaanga gumu kwa nyumba. Anakaa akikondoa macho. Macho. Akiambia hivi na anafanya hivi. Sijuka tunaelewana? Tunaelewana. Mwanamume havai kukaliwa kwa kichwa. Niko kihando mweu kiongo. Leo ataamini mimi ni nani hata mimi. Sawa, enda vizuri mimi nitarudi kwa nyumba. Na kutumia? Wacha ndio wasikue impatient huko na katoto maybe kalia. Kwa ndio sienda ukapike. Wewe usifanya nini nikuchape. Kukaida tia sekelimu. Ate wati kuwe ni patient. Niwe unaenda kupika. Kaya kwani alikaliwa chapati. I'm not sure of that. Ata kaka kasichana mkikaona. Nita bede oge beka iga nogu. Na nikabaya. Nako. Ebu simama hapa. Hakuna pali pengine tunaenda. Pesa yangu. Pesa gani? Ya gari, yenye nimekulipia gari. 60 bob. Na siku unaongea kwa simu tu. Hauko unafanya kitu ingine kwa gari. Nimelipa 60 bob. 60 plus 60, hiyo ni 120, hiyo ni pesa yangu. Unanisimamisha kwa barabara kunitisha 60 bob. Unilipe pesa yangu. Na unakumbuka yenye mamako nilimtumia kwa simu. Hauko na pesa kwa simu. Mamako amepiga. Yaani wewe. Mimi nikamtumia pesa. Wewe huonangi kazi yenye nafanyanga kwa hiyo pesa. Na hiyo kazi ni responsibility zako kama mwanaume wa nyumba. Mtoto akigonjeka ni mimi. Kwani mtoto ni kila nani? Kitu ni mimi. Mtoto ni wangu peke yangu. Ukitoa 60 bob unaniletea shida. Kwa sababu ni responsibility zako kama mwanaume. Kila kitu. Kila kitu unalipa. Si hata wewe unajua cash kwanza. Pesa mbele kwanza. How petty are you? Nilikwambia pesa yangu ni yangu. Pesa si yako. Yako tunatumia sisi wote watoto na wajukuu na majirani. Pesa yako. Kuwa petty so, hivyo. Unirudishie pesa yangu ndio tuende. 60 bob. Sitoki hapa. 60 bob. Unipe pesa. Tukienda nilikulipia. Na sikuitisha kitu. Na hizo ni responsibility zako kama mwanaume. Unataka nijilipie gari na nikukola bwana? Ni mara ngapi nakutumianga pesa? Na hiyo ni responsibility yako. Sitaki kujua ni ya nini. Wewe ukitoa 60 bob unanisimamisha kwa barabara. Unilipe pesa yangu na yenye nilitumia mama yako 3500 unirudishie. Kabla tuone nyumbani. Kama si hivyo nyumbani ya kutakalika. Unasikia? Unakaje wewe? Mimi, 60 bob. Sitaki kusikia mambo mingi. Mimi nataka pesa yangu. Hiyo 60 bob plus yangu na yenye nimepea mama yako unirudishie. Pesa, sawa sawa. Pesa nakupatia. Angalia chenye nimefanya hiyo jumba na usiniitishe 60 bob. Ikipitisha leo itakuja na mazao ya pesa. Angalia chenye nimefanya kwa hiyo nyumba alafu uniambie 60 bob. Na hiyo ni responsibility yako sio yangu. Sawa sawa. So usinikule kichwa by the way. Mimi nimechoka. Hii marriage imenichosha kabisa baba Deri. Kwa sababu ya 60 bob. 60 bob na hiyo pesa ya mamako nilimtumia.
Unasikia? Unaangalia senya mimi. Usinisumbue by the way. Tumetoka ushago kwenu vile mama wako amenifanyisha kazi huko. Ski nimekwambia usinimami mimi. Hate mamu. Mimi si mamu wa mtu ananiuia mtoto. Kijana wangu umemfinya karibu mficha kichwa. Abu sikiza. Nakwambia kuzaa kwako hapo akukunji kitu. Kasichana kabaya kabaya. Nasikiza nikwambie. Huko nikikunja huko nitakungoa kama jino. Nikuruche. Ni nini unaulizanga kijana wangu? Nasikiza. Hiyo mdomo nilikwambia aje wewe. Mimi si mtu wa kurusarusiwa uto mdomo. Kwani ukufunzwa adabu na mama yako? Utarudi mkwenu mpaka ukapate nini ukapate adabu? Ni mimi unaniambia hivyo? Hati mamu unajua. Sitaki kujua. Kwanza hiyo pua ya huyo ako katoto uko nako hapo. Utatuambia kalitoka wapi? Kwa hati wakunanga pua kama hiyo. Ni nini baya? And let me tell you. Kitambo umalizie kijana wangu. Nitakuwa nimekumalizia. Kasichana, unajipenda mpaka hata sijui wewe ni nini. Shetani wewe. Hebu nikwambie. Na nakwambia na hope unanisikiza na unanisikiza vizuri. Wakati nitasikia ati sijui nini. Kwanza huku kwangu naweza hata jikuna mkonyo. Nikijikuna hivi, utawahi ingia hapa. Hata masiko yangu utikunje. Namalizia nikisema hivi. Kwanza huko unajua nikikunja unanitengenezea turuti. Mama yako si akikunja unampikia nyama, unampikia kila kitu, unampikia nini? Sikiza. Zile unakula za kijana wangu. Wewe kwanza ni opportunist. Kwenda kabisa. Sikiza. Na hii simu nikisikia ati umeambia kijana tumeongea. Ukiambia Josephati tumeongea. Utanjua kagule ni nani? Nobody dares me. Sikiza. Utanjua hata spelling ya jina kagule. Mi ni madhaini roo. Na roo ni wadho. Kwenda kabisa. Huyo mtoto ni mimi nitakunja nifanya DNA. DNA ni mimi nitafanya. Na uri. Kwenda kabisa. Wewe ni msichana. Wewe. Wakati utakuja huku tutakaa na wewe chini. Unaambia ni nini hiyo unafanyaga? Kwenye unaendeanga chapati za kukalia kijana wangu, huko nitakupata huko. Hala? Kaye tukoruko. Mm-hmm. Nimefika nikaambia uko huku chini ati unatafuta ufagio wa kufagia. Nimeteremka kutafuta ufagio ya kufagia kule kwa buzi. Unajua hawa kuku wanaharibu mbolea mpaka ufagia kila asubuhi. Nimefurahi kukuona, nimekuja kukusalimia. Hata mimi nimefurahi. Habari ya safari? Tuko salama? Tunashukuru. Lakini nimekuja tu na zile shida zangu mam za kila siku. Shida tena? Mam, huyu bwanangu sasa mimi tumesumbuana mamu mpaka nimechoka. Kilio kila siku, kilio ni kila wakati siku. Hey Monica, kila wakati ni Josephat. Kwani huyu mwanamume ako na nini? Huyu bwanako na vile ulikuwa natoroka nyumbani na kukosa wiki mbili. Mimi mamu kama ningejua ninajipeleka kwa hiyo shida, singetoka. Imagine Josephat hata haachangi pesa ya kununulia mtoto maziwa. Mimi mtoto ni mdogo na hata sipati chakula inafu. Anatuacha mpaka saa zingine gasi imeisha. Anatoka anaenda. Hata hatushughuliki, hajali. Hata mtoto akigonjeka, hajali. Paka chakula kukula. Chakula hanunui enough, mam. Na mtu wako na pesa. Mam, nimechoka kabisa. Umekuwa ukiniambia nivumilie, nimevumilia, nimechoka. Ni vile tu hata sijakuja na mtoto.
ningekuja na mtoto mimi na bag zangu nikasema kwanza nikuje nikuambie uniambie nifanye nini. Tena hata kula ni shida. Hata chakula mama ni shida. Mtu wako na pesa lakini anakutesa, anakufinyilia. Mama angalia hata vile nimekonda, angalia hata vile nimevaa kama mtu ameolewa na maskini. Mimi nimebadilika kidogo. Lakini unajua ndoa ni kuvumilia. Lazima uizoee. Ndio utulie sasa uanze kujijenga. Mimi mama umeniambia nivumilie, nimevumilia, nimechoka, nimefika mwisho. Juzi nimepigiwa simu, amepigiwa simu hapo na msichana anaitwa Nduta. Huyo Nduta niona mpaka wanachata hapo na message hapo, anataka kwenda kwao. Mama si huko ndio pesa yote inaenda. Yani, unaniambia nivumilie. Yaani huyu Josephat amefika hapo. Mimi mama, mimi nimechoka tu mama. Mimi nimekuja tu kukuambia. Na ukiangalia ni nini achangia? Pengine wewe ndio unamdharau. Mimi nimelia usiku yote huu hata silali mama. Mimi mpaka nikafikiria kujinyonga mama. Kuna siku nililia usiku yote. We. Mambo ya kujinyonga. Mimi nitajinyonga mama kama utanisikiza sasa. Hebu nikwambie. Unajua hii ndoa cha bichi ina inatushinda zake. Sio ukianza kusema ati huyu bwanako akusaidii. Hata chakula ni shida. Hata gaza weki, kwani umeanza kupika na kuni? Mam, sipiki na kuni, lakini huyo mtu anakuweka njaa mpaka saa yenye atakuja jioni ndio atakuja kukuletea pesa. Naona huyo kijana tu bwanangu, mimi naweza taka tu akufe. Siwezi lia hata kwa mazishi yake mama. Nimefika hapo mama. Yaani ungetaka huyo bwanako akufe? Eh, ningetaka mama. Ha, this is very strange. Unajua vile nimekuambia. Wewe ni msichana wangu wa kipekee. Na ginge kutakia mema. Hata huyo bwanako ningetaka maisha mazuri kabisa. Na unajua mwenye anaweza hamu mtoto wangu. Huyo ni adui yangu wa kwanza. Hata mimi nimenifanya nifikirie mambo ya huyu kijana sana. Sasa kuna kitu nimefikiria. Najua ile siri mtu anakufa nayo tu bila mtu mwingine kujua. Ni gani hiyo mama? Nataka kukuambia kitu. Niambie. Acha niweke hiyo panga chini. Kuna kitu nataka tufanye. Nataka tutafute kitu. Na unajua kunaweza kuwa mtu amejificha huko. Lakini hakuna mwenye ametamka huko leo. Mama, kwa nini hiyo unatafutia? Unajua? Kuna haka kadawa. Kadawa. Na hii kadawa, kuna condition yake. Iko na masharti. Hiyo dawa ni mimi nitakunywa ama nitapea bwanangu? Koja we na we unakimbia. Tulia. Mimi ndio niko na taarifa kamili. Ako kadawa. Ni lazima uwe na conditions. Unanisikiza vizuri? Nakusikia mama. Hiyo dawa tutamwekea mbwanako. Unanielewa? Na huo uchunge na huko kusiku. Naangalia mama. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Siwezi taka mtu anikuta hata kidogo. Ni lazima. Kama ni kwa chai, ama ni kwa chakula. Na hiyo dawa haina harufu. Umeelewa? Hiyo dawa namwekea kwa chakula yake. Ama chai. Namwekea asubuhi sana. So ni lazima ujifunze kuamka mapema. Ukimwekea chai, anakunywa first thing in the morning. Unanielewa vizuri? Mama, nakuelewa, lakini sasa nitaamka mapema na kuna msichana wa kazi. Na niko na mtoto mdogo. Sasa mambo ya msichana wa kazi utaacha. Si mimi ndiye nakwambia? Unataka kusaidika ama tuachane? Nataka kusaidika mama. Umenielewa vizuri? Nakuelewa. Sasa mambo ya chai asubuhi, hakuna mambo ya msichana. Unaelewa? Unamwekea kwa chai kidogo. Halafu sapo, unajua mchana hapa. Wengine wanaume wako nyumbani. Kabla alali, chakula ya jioni unaweka kidogo. Unaweka kidogo. Na ile wakati unafanya hivyo, unjue vizuri hii dawa haifanyi kazi haraka hivyo ati instantly. Inaenda pole pole sana. Inaweza kukusaidia ina weeks time, 3 weeks, ama mwezi. Lakini eventually lazima usaidiki. Hiyo dawa itamua pole pole. Unanielewa? Nakuelewa mama. Ni lazima ujifunze kujirebesha kabisa. Siwe ni mrembo? Mimi ni mrembo mama, lakini uanze kujirebesha sasa. Kabisa. Ile yani to the nine, to the nines.
Yani ile yako ya kabisa. Mhm. Unanielewa? Nakuelewa mama. Na uanze kumpenda. Hata kama ni kuact kama unampenda. Mhm. Wewe unajua vizuri huyu mtu vile unamtakia, lakini lazima ujifanye. Ha? Mhm. Umrembo. Umpende. Na uwe mtiifu. Hata ukikosa pesa, nitakuwa nakutumia pesa. Ukiwa huyu bwana kwa na pesa, uwe na kitu yako kwa mfuko. Usimsukumilie atafanye kila kitu. Unajua sasa unatafuta ile akukaribie. Mm-hmm. Asikuwe suspicious. Unaelewa? Naelewa mama. Hiyo dawa impe. Aanze kufurahi kukupenda, hata akikufa atajua. Atakufa kama mtu very peaceful. Mm-hmm. Kwa hivyo at the end atakufa. Ndio. Unajua ni lazima urithi imari. Hiyo mali ni mingi. Yes, nimemzalia kijana. Nimemzalia kijana. Si una huyo unaona huyo kijana ako peke yake huko? Mhm. Hiyo mali yote itakuwa yako. So mama umenipea condition tatu. Yes. Ya kwanza niwe nampikia yes vizuri. Ndio. Ya pili nijirembeshe vizuri. Yes. Ya tatu ndio. Ni mtii na nimpende. Yes. Hiyo itakuwa ngumu lakini mama lazima nifanye kama ita muua nimzike. Hiyo itani. Mali yote niko nayo mimi hata kuna kitu masao. Kuna kitu masao. Sijui kama utashika kalamu na karatasi. Eh? Nani hiyo mama? Mambo ya kupika chai asubuhi. Wewe ndio utakuwa unapika. Ndio make sure umeweka. Na nitakuonyesha ile kiasi. Usimue tu haraka. Inapimwa kidogo kidogo. Unapima kidogo. Na nitakusaidia. Huyo mtu atasaidia kwa tu. Ndio urithi ma. Katakufa. Mwanaume acho hivyo. Unamwacha alafu. Si umeniambia kuna mwanamke mwingine? Eh. Ukicheza atawa huyo wewe utakaukia kwa barabara. Hey, Baba Derek. Kwaje job imekuwa aje? Iko sawa. Iko sawa. Nimepitia job kwako nikaambia ushatokea. Kashangaa kwani leo umetokea mapema aje? Na mimi ni mwanadamu. Huwa nachoka. Vizuri. Na mimi nimechoka lakini si sana. Nimetoka workshop hapo, nikapitia kwa soko. Nimekuja na some few things. Na pia naona umepitia kinyozi umenyolewa. Uko smart sana, hiyo haircut iko vizuri sana. Na hata ndevu umebakishwa vizuri, you look smart today. Nakaa vizuri sana. Yeah? So, mimi sikukwambia asubuhi. Unajua nimezoea kukufuruga asubuhi hata sikwambii kitu. So, nimeona nilienda workshop, tulikuwa na wamama kadhaa hapo, tukapatana, tukaenda workshop. And the facilitator mwenye alikuwa leo ametufunza a few things about marriage. The topic was about marriage, vile watu wanastahili kukaa kwa na familia zao, vile bibi wanastahili kukaa. So nikafikiria, akiongea nilikuwa tu nafikiria na najiona na pia naona vile tumekuwa tukiishi kwa marriage yetu. So akiongea nimefikiria a few things about vile nimekuwa nikikutreat kama my husband, sijakuwa nikikutreat vizuri, kukupikia na kupea chakula na madharau, sikutayarishi nguo zako za kwenda job. So nimefeel ni kama alikuwa anaongea about us na tunastahili tu ni change, especially mimi ndiye nimekuwa nikikutreat in the wrong way. So for that tuanze hapo, mimi naomba unisamehe sana. Sijakuwa the best wife vile wewe ungetaka na vile pia mimi ningetaka. So naomba unisamehe na pia unisaidie kuwork towards kuachieve hizo goals zenye nimeset leo as a wife and as a mother to our child. Najua haitakuwa rahisi but we'll work it together. So naomba unisaidie nitabadilika sana, nitachange a few things vile nafanyanga mambo, nitaanza kujua vile vitu zenye unapenda, nianze kuzifanya more, watching movie together, tunaenda football pamoja, tunaenda out, to psych up our marriage again, ndio tuweze kuona vile marriage yetu itaendelea vizuri. So na pia na feel
tunahitaji kuwa tuna spend more time together, especially kama kukaa unakaanga huku mbali mimi nakaa mbali, tunaanza kuketi pamoja, tuna watch movie pamoja na tunakula tu snacks pamoja, ndio to spend time pamoja, ndio tujuane zaidi. Yani imechange tu hivyo. Mimi nakwambia leo huyo mama ameongea, nilikuwa na Jonah tu nasema ai nimekuwa nikitesa huyu my husband, na vile umekuwa supportive, hujai tuacha bila pesa, but mimi nimekuwa tu a nagging woman. So na feel nimekuwa nikikosea sana. Na uko sure si hizi prank? Si umekuwa stressed sana aki, hata job. Hujakuwa ukideliver job because of how nimekuwa nikitreat. So una feel nimewaste mwaka moja yetu yenye tungekuwa tunaishi happy, tunalea mtoto vizuri, nimefeel nimewaste. So I'm ready to change. Me, I'm a changed person. So naona hata nimejaribu, nimeanza kununua vitu kadhaa. Takuwa na kusupport. Tutakuwa tunakuja. Hizi umetoa pesa yako? Nimetoa pesa yangu. Yes, ninafanya kazi my husband. So nimenunua a few things. Nikasema hata mimi kwa nini ni support my husband na yeye ana tusupport. So nitakuwa nakuja na my end month salary. Tunaweka pamoja, tumesema nitalipa msichana na ninunue a few things na wewe ulipe nyumba na maji. Tuweze kuendelea vizuri. Wewe unaona aje? Kwanza nimefurahi nimeona a smile. Umekaa bila sana kunismailia. Usi hapana, usikose kuniambia. Me I'm ready to change na nimeanza, si umeona first step nimechange. So tutaendelea vizuri. Sio sahi nataka niende nikutengenezee ka juice kabaridi hivi na some snacks, nikuje tuketi, to relax, to watch movie. Unasoma? Bado nasoma. Hii kitabu ni tamu. Ni mzuri sana. Eh. Karibu chai. Asante, asante. Mhm. Mimi niko salama? Eh. Natulia tu. Mhm, mimi nashukuru. Ni na kaka chai kako sawa. Ni tamu. Sana. Tengenezea tu vile unapenda. Eh. Majani kidogo, kasukari kidogo, vile tu unapenda. Naona siku hizi hata kachai kanakuwa tamu. Eh, umechange kweli. Nimejua kutengeneza, nimejua kuspice our marriage. Sasa kila kitu itasonga tu vizuri. Thank you for that. Thank you for that. Nilikuwa na idea, nilikuwa nafikiria about sisi twende out mahali peke yetu tu bila mtoto, bila anyone. Twende mahali tuketi, we have our own time pamoja. Si unajua tunajaribu ku spend time together ndio marriage yetu ifike penye tunataka. Ni idea nzuri hiyo. Mhm. Lakini hiyo wacha tufanye Edmund kwa sababu kwa saa hizi si unajua venye katoto kametumia pesa saa hizi, kwa saa hizi sina pesa, lakini nakuashua Edmund itakuwa kwa priority. So pesa ndio shida. Pesa ndio shida kwa saa hizi. Niko na ka saving kidogo niko nayo, nilikuwa nimesave. Si unajua sijakuwa nikitumia pesa yangu. Nimekuwa nikitumia pesa yako. So niko na saving kidogo tu tunaweza tumia twende out pamoja. Hapana, pesa ya mwanamke ni yake. Wewe usitumie pesa yako. Wewe gojea tu kuwa patient end month, tutatumia yangu twende out mbali. Najua nilikuwa nimesema pesa yako ni yetu na yangu ni yangu, but tumechange sasa. Tunatufanya mambo pamoja. Yeah. Okay. So but unajua pia tunaweza fanya sio kitu kubwa sana. Tunaweza anza na a walk. Tunavaa nguo zetu za sports, tunaenda walk around our estate.
tuna spend time pamoja tukitembea tukijog. So pia hiyo ni out, tuna spend time pamoja. What do you think? Shika sawa. Hiyo tunaweza ifanya this weekend. Mm-hmm. Lakini bado ile ya Edmund, hiyo lazima, lazima atwende mbali hiyo out. Hiyo utani treat. Hiyo lazima. Ah, ni sawa. Pia hiyo iko sawa kabisa. Utagoja. And also pia nilikuwa nafikiria a colleague of mine alikuwa ananiambia about kuna gym. Na alikuwa ananiambia anaendanga after work. So nilikuwa nafikiria what about to start gym ndio tusipate kitambi. Eh, na pia mimi sitaki nipate vitu zingine hapa. So nataka tuanze gym. Nilikwambia hii wakati ni kuchange na kuendelea kabisa. Hiyo so, tunaweza kuwa tunaenda asubuhi. Mm-hmm. Eh, kwa sababu ya katoto. Mm-hmm. About morning si feel kama inawaka kwa sababu najua mtoto wetu bado ni mdogo. So nitaamka nimtayarishe. Niache kila kitu kiwa sawa sababu sitaki msichana tena akuwe na a lot of work ashindwe kuangalia mtoto. So nataka wacha tunaweza start na hiyo ya our walk around the street and then tutaendelea kwa gym pole pole tu. By then ndio tusiteze katoto. Wacha ikue hiyo ya jioni, nimekubaliana na wewe. Sawa, that's okay. We can start maybe after 2 days hivi. It's okay. I'm okay. Mm-hmm. Hey, come on, okay. I'm okay. Asante sana my love. You look wonderful. Thank you so much. So, sweetheart, ndio natoka sasa, nikimbie penye nilikuwa nimekwambia and then I'll see you later. I'll give you a call. Goja. Huwezi enda tu hivyo. What do you have for me? Ah, I have take this. Asante sana. Sawa, thanks. Na bado you had told me but kuna kaka kitu liko nataka. Eh, kuna something. Acha niongeze. Acha tu niongeze tu hii. Eh, nitaongeza my makeup. And you take care. Sawa. Sasa. Nitakupigia nikimaliza. Sawa, see you my love. Sawa, see you later. Nitakupigia. Sawa, thanks. Eh. Mwenyewe Mungu ni ani hata siamini hiyo ni Monica amechange hiyo. From a devil to a ninja. Yo line za mnunulia pombe huyo pastor. Venye tu siwezi juga kama anakunywa. Unasikia sasa vile nakwambia? Mimi baba Derek amechange, amekuwa this guy mwenye hata sijui nitakuelezea aje ndio uelewe. Eh, amekuwa soft, hana kelele mingi, anakuja mapema, tunafanya vitu pamoja. Like sasa tumekuwa sisi ni friends. Kitambo hatukuwa hivyo but for now mimi nakwambia na feel hiyo friendship yetu inaenda mahali. Wewe wacha. Eh, mimi nakwambia I wish umuone hata amechange. Hata sura imebadilika, imekuwa sura ya furaha. Eh, takupigia video call siku moja tukiwa na yeye ni umuone vile anakaa. Eh. Okay. Mimi nakwambia tu mimi Mungu amejibu maombi yangu. Hivyo ndivyo nilikuwa naomba abadilike, tu tunafanya vitu pamoja bila kelele. And nakwambia Mungu amejibu maombi yangu.
mimi nimetulia tu nimekaa tu mahali like niko na furaha. Sina maneno mingi. Kozi najua huyu jamaa ametoka mbali. Mimi nashukuru Mungu sababu sasa maombi yangu yamejibiwa, that's what I've been praying for na Mungu amenipea. So sasa kazi kwangu kujenga boma yangu. Na hizo kelele nasikia huko ni za nini wewe? Hujatokea jo? Sawa basi, si nitakupigia baadaye utanishtua ukimalizia. And then nitakuelezea vile mambo iko. Sawa. Bye. Nataka nikutengeneze kucha za miguu leo. Wow. Taimu nyingine. Mpenzi kweli kweli. Nikwambie wewe ni mtu wangu, so lazima nikutreat vizuri. Na naona. Hata tutengeneze hizi kucha. Sioni zikiwa shape nzuri. Next ni mimi nakukata. Za mikono ni mimi nitakukata kwanza. Ni sawa. Acha tu relax hapa. Nilikuwa na nimewatch kama movie kingine kwa YouTube. Nilikuwa nataka tuone kama tunaweza watch jioni hapa tu kama tumetulia after Derek kamelala, si ndio? Ni kadani yako? Hata sijajua jina, but as I search tu kwa simu yangu nitaiona. Tutaiona. So acha relax hapa, nasikia kusinzia kidogo. Unaweza endelea kusoma kitabu yako. Itakuwa sawa. Acha nikuangalie kwanza kila. Sawa, sitaji. Today today was very great. I have felt so happy. Me, I'm so happy. Nimesikia relaxed. You too? Nimefurahi. Naweza penda tu tunafanya this more. Yeah, tunatoka tu home, tunatembea, tunaenda tuna relax tu mahali. In fact, unaona kama hii. Unakumbuka ile nilikwambia end of the month? Sasa itakuwa better than this. Tunaenda mahali tunaketi, tunakunywa chai, kahawa, tunakula nyama and then tunakuwa tumeacha watoto nyumbani. Kwani mtu akikufa anakuanga mpoaje? Kwa nini hakuwa hivyo before? Aki, I am falling in love with him. And he is now dying. But sasa, dawa ishamuingia kwa system yake. Nitafanya nini mimi? Uishi. And I'm only waiting for him to die. But nobody has ever seen me doing it. Aki, na vile he's handling me with care, amekuwa mchento, amekuwa mzuri, siwezi taka kufe. Can't believe my life has changed this much. I cannot imagine vile nitakuwa kwa habari yake. Italia ama nitafanya nini nikijua tu ndani yangu ni mimi nimemuua. Oh no. Go to daddy. Yes, ma'am.
nilikuwa nauliza kuna kitu tunaweza mpea ibadilishe ile dawa tulikuwa tumempea isikuwe imemharibu huko ndani. Mam, sitaki baba Derika kufa yake mam. Amebadilika kabisa. Sababu niko kwa nyumba saa hii. Wacha nikuje tuonane. Mimi nataka tu kama kuna kitu tunaweza mpea badilike isikuwe imemharibu ndani. Sitaki baba Derika kufa mama. Eh. Hey. Wacha nikuje. Eh hey, mama nasikia na ninaelewa kabisa lakini sitaki akufe. Amebadilika kabisa. Sawa. Wacha nikuje. Acha nikwambie Monica. Unajua hiyo simu yako imenistua sana. Ha? Ndiyo maana nikasema hata tuwezi ongea hii mambo kwa nyumba. Hii mambo ni yetu. Si kila mtu anakuja kuchungulia na anasikiza vile tunasema. Unaelewa? Naelewa mama. Haya leta taarifa sasa nakoje. Mama umekasirika. Kwa nini unakasirika? Ah nimekasirika sana. Jua wewe uweze saidika. Ha? Mama sasa acha. Hata nimeona wewe ndio uko na shida sasa. Mama acha nikwambie ile dawa ulinipea. Nimekuwa nikiweka, nimekuwa nikifuata hizo rules zote zenye uliniambia. Nimekuwa msichana mtiifu, bibi mtiifu sana. Nimekuwa nikiamka mapema napikia bwanangu. Nimejaribu kumpenda na kweli mam, nimempenda kabisa. Sasa amebadilika, amekuwa mwanaume mzuri kwa boma. Kelele imeisha, mtoto anashughulikia, ananishughulikia vizuri. Mimi mpaka mam nikaanza kusikia vibaya vile ninamfanyia kumwekea hiyo dawa. Sasa ndio nilikuwa niliona simu yako nikashtuka nikasema sitaki hiyo dawa iko karibu kuisha lakini mimi niliacha kumwekea mam jana. Nimeona amekuwa bwana mzuri nimempenda. Siwezi taka akufe mam niachwe bila bwana. Sasa unataka tufanya nini? Mimi mam na ile process lazima ishe. Ha? Mam najua nimekosea lakini siwezi taka sasa akufe. Mimi nataka tukae vizuri na yeye na mtoto wetu tumlee. Hata mamu nikuwa nakuja kuambia, mimi hata nafikiria sasa kupata mtoto mwingine. Amekuwa bwana mzuri, siwezi taka akufe mamu ni muache. Mamu kwa nini unacheka? Ile mambo yote ni kwa buu fanya umefanya? Nimefanya mamu. Unajua mimi najua ujeuri wako. Na hiyo mambo inaweza kukugeuka. Hiyo dawa inaweza kukuharibu pia wewe. Ikiwa ulikosea. Nimekuwa nikifuata mambo yote yenye uliniambia mamu. Nimekuwa nikiamka mapema nampikia chai kabla aende kazi. Mama uliniambia nijilembeshe, ona vile nimejaribu kabisa kujilembesha, hata yeye anafurahia. Mama uliniambia pia nisikue napiga mdomo sana. Nimekuwa bibi nimetulia, namsikiza, namtii, zote mama nimefuata. Nimekuwa nikimwekea ile tuki asiye yenye ulikuwa umeniambia, sijakuwa nikiongeza. Mama kila kitu mimi nimefuata. Shida yangu ni mama, inaweza kuwa imemharibu sana, sitaki akufe mama. Unajua hii process na nilikwambia toka mwanzoni ni lazima uifuate kabisa ikiwa unataka boma yako ni sawa. Na juu umeniambia umefuata hiyo naona ni vizuri. Hata nimeona umejirebesha. Nimefuata hiyo kwanza umejaribu kabisa. Sasa nilijua tu. Nilijua kutoka mwanzoni wewe ulikuwa sumu ya marriage yako. Mama kwa nini unasema hivyo? Wewe mimi nakujua vizuri. Mimi sijakupatia dawa kidogo. Hata kidogo. Ukiniangalia Monica. Naweza kuwa shetani aina gani? Mimi niroke mtoto wa nyao akufa. Na nikijua vizuri msichana wangu ndio mtukutu. Mama mimi nilikosea wapi? Hiyo mambo yote nilikwambia ufanye. Nilikuwa nakwambia ufanye ndio kuwe suruhu ya ndoa yako. Mhm. Juu nakujua vizuri. Wewe ni mtu mwenye asikilizangi. Wanako sasa umeanza kumwangalia vizuri. Namwangalia. Umeanza kuacha ile kumshautia. Mm-hmm. Unamsaidia kazi. Mm-hmm. Ukikuwa na kapesa unanunua gamu maziwa ya mtoto. Mm-hmm. Si ati kila wakati unimekaa tu hapo kama kiwete unaletewa kila kitu. Hata wewe ufanye kazi.
umeanza kumpikia, si kutegemea msichana wa kazi. Simeona? Mm-hmm. Umeanza kuwa mtu anaangalia familia yake vizuri. Bwanako, mi siwezi fanya kitu ya kuroga mtoto. Mama, kwani ile dawa ulinipea ni ya kufanya nini? Hiyo dawa nilikupea ilikuwa suruhu ya ndoa yako. Kivipi mama? Hiyo mambo yote nilikwambia ufanye, si umefanya? Si umeniambia ufanye? Nimefuata yote. Na umeona bwanako sasa utaki akufe. Amebadilika. Hiyo mambo yote ndio huku anafanya kwako. Mm-hmm. Umeanza kuelewa sasa? Hiyo mambo yote nilikwambia ufanye ndio ulikuwa imekosa kwa ndoa. Na hii dawa mama ilikuwa inafanya kazi gani? Hebu nikwambie vizuri, unanisikiza? Nakusikia mama. Kwa nini unasmile? Hakuna dawa nilipea bwanako. Bwanako ulikuwa unampea glucose. Ah, mam, unamaanisha? Yes, glucose. Hii dawa nilikuwa napima hivi ni glucose ya kupea bwanangu. Yes. Energy. Hakufi. Kuna kitu kama dawa? Mama, bwanangu hakufi. Wewe bwanangu hakufi.